Mwenye kwa mkona mugambe ni chengela wetu li Chengela maki Abana wakabiba Chiri chita chiri chitia Chiri chita chiri chitia Chaba sana chi Chaba sana chi Emandu sana chi Mse Patrico njaka na kuweba za Kuweba za Mweba le nyo mweba le daraje mkuri liza Chaba safama mutkola buru uji Mweba na ataku wangira basanya wano Awasanya wa mutawana Suna bene Bazina tole mweba le kuwa wangira Ali Titi mumubuzo no Aliwa kwe funukuta Kwe funukalo ingabu za titi jani Ali Ali Amuza kobi Sofi tebi Uno bazina ya amani Sofi tebi mumulekea ya kafuna bomu pia Yeya Yeya Bacha alieyo Yeya Kavu echa alimu Uweka titibanga la kukumba Ea abo mubareke Tamuyo ya kusoka So, kakati hona lebo Yeta, tiyo wano kusiteji Oteo Mungu kenda ukulaba chemuna kweze saa Eee Tufune kwa mtu chi Oo Mchitakede Chepsungo kwanga katiki ya tukubilizo uchi Obwerufu Tuanga la obwerufu mungsonga ino na chi Lado Obwa mkono zengula kuwasiza katiku mwenjako Katumu kuwasa mwami sirio tunga mweta Ketaka jeli Ketaka mwama niluwa kachiri Kachiri Ketaka lili kachiri Ketaka lili ya dala Nene kakiri Ketaka lili wanamuachiso siwa chiri Owe Katimbandasa katimbwa nika mikono